Ni raha sana kuishi katika hii dunia kama umefocus. Nataka nikwambie kwamba kwa mfano wewe Johnny, kwa sasa una miaka 5, hauelewi chochote, lakini kila unachokifanya sasa hivi kina matokeo makubwa sana kesho. Hivyo usiingie njia ambayo sio. Huenda sasa hivi usinielewe, lakini nataka nikwambie kwamba kila unachokifanya sasa hivi kina matokeo makubwa sana kesho. Kwa lazima uchague njia ambayo ni sahihi ili kesho upate matokeo mazuri sana. Na wewe bwana mkubwa hapo, kuna muda unaweza ukazongwa na mawazo au matatizo mengi sana, lakini nataka nikwambie kwamba hakikisha hautafuti matatizo wakati ambao sio sahihi. Kama unaweza kutafuta matatizo wakati ambao sio sahihi, basi huo wakati utakugharimu sana, kwa sababu hayo matatizo yatakubeba. Hauwezi kuyabeba kwa sababu ulikuwa hujajipanga kuyabeba hayo matatizo. Kwa hakikisha matatizo na yatafuta wakati sahihi. Kuna muda unaweza usinielewe. Ngoja nikwambie kidogo. Kuna muda kupata mtoto ni tatizo, lakini kuna wengine wanatafuta huyo mtoto, kwao haliwezi kuwa tatizo, inakuwa ni baraka. Kama umempata mtoto kwa bahati mbaya, basi hilo ni tatizo, ndugu yangu. Na wewe kwa sasa hivi unajiona kwamba wewe bado ni mdogo, unakula raha, unaenjoy, unakula bata, wanasema unakula ujana. Kama ni hivyo, kumwambia mwenzako huko kwamba kila anachokifanya sasa hivi kina matokeo makubwa sana kesho. Kwa hiyo hakikisha hata wewe consistency yako upo kwenye positive way. Usifanye kitu chochote ambacho kitakuja kukugharimu baadaye. Bora nitazame, bora niteseke kuliko fedea. Maisha yana vingi vikwazo. Mbona tukaribishane? Karibu. Asante, ndo nimefika. Kakako yupa? Kakangu hayupa. Sawa. Wakanikuta. Bila pesa
bila kazi, bila kipato, mapenzi ni upumbavu. Bila kujiamini, bila kujituma, bila malengo, mapenzi ni upumbavu. Somebody says there is nothing that is very bad like difficulties. Na mimi naweza nikasema kwamba hakuna kitu kibaya sana kama umaskini. Umaskini unaua. Umaskini unanyanyasa. Umaskini ni kidonda. Umaskini ni jarara. Katika maisha yangu sijawahi kupenda umaskini. Kamwe sijawahi kupenda umaskini. Kama umenisikiliza na kunielewa chochote kile ambacho nimekizungumza hapa, basi nikupe pole sana. Nikupe pole sana kwa sababu hakuna kitu kibaya sana kwa mwanadamu kama umaskini. Umaskini humfanya mtu kuwa mnyonge. Umaskini humfanya mtu akose matumaini. Kitu kibaya sana umaskini. Lakini usiogope. Zipo njia nyingi sana za kukwepana na utumwa wa kifedha. Njia nyingi sana, njia nyingi vibaya mno. Lakini kikubwa sana katika maisha yako nikikuona ulipokaa hapo, lazima nikwambie kwamba mwisho wa kitu fulani ndio mwanzo wa kitu fulani. Kwa hiyo usiogope. Karibu katika darasa la mwalimu. Bora niteseke kuliko fedhea. Bora niteseke kuliko fedhea. Oh, kaka, umerudi? Karibu. Karibu mume wangu. Za kazi. Kuna kitu umesahau ndani? Mume wangu, hata salamu. Nimefika na kusalimia vizuri kujua hali yako, ndio unanirukia tu hivyo juu kwa juu. Kweli hata kama nina makosa, hata kujua hali yangu hautaki. Mimi siku ulizoniambia niende nyumbani,
nimeona ni nyingi sana kwangu kukaa mbali na wewe. Isitoshe, wewe bado ni mume wangu. Naomba unisamehe. Kwani kosa gani kubwa nilokufanyia kufanya mimi na wewe tukae mbali? Nisamehe babangu. Naomba tuishi yote kama zamani. Nimekukosea sawa, lakini naomba unisamehe. Na mimi ni binadamu, ninahitaji kusamehewa. Naomba unisamehe, sina kingine cha kukuambia, ila ninachohitaji tu ni kuishi na wewe. Nimejifunza kukaa mbali na wewe. I'm sorry. Nisamehe. Usinifukuze. Nionee huyo mume wangu. Leo hii ndo unatambua thamani yangu, si ndio? Ina maana kipindi unafanya ujinga wako, upumbavu wako, ulikuwa ufahamu kama wewe ni mke wa mtu? Kile mume wangu ilikuwa ni nje pale, hatukufanya kitu chochote, tulikuwa salimiana tu. Zedi, nataka tu nikwambie kwamba wakati wa wewe na mimi ulisha pale pale, si unanielewa? Sitaki huo upumbavu, huo ujinga siutaki kabisa. Veronica, tafadhali nakuomba nisamehe, tusahau yote yaliyopita. Wewe nilikubeba kwa namna na kadiri niwezavyo, lakini hukuona. Nataka niseme hivi, sitaki tena huo ujinga na haiwezi katokea tena. Umepambana, umeteseka, umejipambania mwenyewe maisha yako yakawa mazuri, unafurahi kidogo sana, kila kitu kinapotea. Unawaachia wengine wapumbavu, wajinga wasiojua jinsi gani nilivyoteseka hapo kabla. Pumbavu, jinga. Hivi unaniona mimi mpumbavu, si ndio?
Unaniona mimi sina akili? Hivi ni mara ngapi nimekuachisha kwa yule mtu? Mara ngapi nimekuzuia kutokana na yule mtu? Hukutaka kunielewa. Alafu leo eti unajifanya kuniomba msamaha wako wa unafiki namna hii. Sikia, sitaki kuona machozi yako ya kinafiki. Sikuhitaji humu ndani. Chukua kila kilicho chako. Humu ndani sikuhitaji. Nisamehe. Sitaki kuondoka. Sirudi tena. Nisamehe baba. Sirudi tena, mimi nimekoma. Leo ilikuwa siku special sana. Acha na utani basi. Kweli? Sijali. Unajua nakupenda. Nakupenda pia mamangu. Asante. Wewe kibinti. Vipi unamfahamu yule? Kama simjui. Sasa ametuitia nini yule? Hata si kichaa tu yule. Simuelewi. Leo nataka nikupe somo kidogo. Lazima ujue kuna kitu kinaitwa expired date. Huenda ni mara yako ya kwanza kusikia hili neno kwako, lakini lazima ujue kwamba kila kopo limeandikwa expired date. Na kuhurumia sana siku ambayo kutakuwa na expired date yako. Najua kwa sasa hivi huwezi nielewa kwa sababu unahisi labda mwili wa binadamu hauna expired date. Akili zako zitakuwa zimeishia hapo. Na wewe kijana, nataka nikwambie kwamba ili ujue utamu wa chungwa lazima umenye. Unapokula na maganda huwezi kujua utamu wa chungwa. Achana na mimi, wewe ni chizi tu. Nani unamwita nani chizi? Hebu niache bwana wewe. Unasikia mwanamke? Nishakwambia sikupendi. Wewe sio vitu vyangu bwana. Pia ninakupenda. Wewe mbona uelewi?
pia. Mimi nakupenda, siwezi. Nimejaribu. Naomba ufuate maisha yako. Wewe sio vitu vyangu bana. Kwa sio muelewa wewe. Wewe mwanamke gani wewe? Akina nani hapo? Nauliza akina nani hapo? Ni rahisi sana kuumiza moyo wa mtu anayekupenda, lakini ni mbaya sana kuumizwa na mtu unayempenda.